Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufungua rasmi kituo cha matibabu ya saratani katika hospitali ya Makadara, kaunti ya Mombasa. Kituo hicho kinatazamiwa kutoa matibabu ya kisasa kwa kaunti 6 za pwani. Francis Mtalaki anafuatilia taarifa hiyo kutoka Mombasa. Tueleze kama tayari rais ameshafika na ufunguzi umefanyika, Francis. Ni siku ya pili ya ziara ya Rais Uhuru Kenyatta hususan katika kaunti hii ya Mombasa, na kikuu zaidi ni kuweza kuzuru katika hospitali hii ya Makadara, sehemu ambapo kuna kituo cha matibabu cha kisasa cha saratani. Na ni Ijumaa katika sehemu hii ambapo gavana Mombasa pamoja na waziri wa afya Mutahi Kagwe walikuwa hapa na kuahidi kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakuwa ni mwenye kufika hapa na kuja labda kuzungumza na kujionea mwenyewe kuhusiana na maneno mawili matatu ambayo yanahusiana na afya. Hapo jana aliweza kuzungumza mengi tu kuhusiana na swala la NHIF na jinsi wa Kenya wanaweza kujisaidia kama mojawapo ya sekta ambazo zinatarajiwa kupigwa jeki hususan katika masuala ya afya na kuweza kupata afya bora, na hususan pia ataweza kujishirikisha katika masuala ya mengi tu ya taifa. Na hapo jana pia swali aliweza kuzungumza mengi kuhusiana na siasa za mwaka 2022. Kwa hivyo je, hii leo ataendeleza mirindimu ya kisiasa na kuweza kuangusha baadhi ya mijeledi ya kisiasa kwa mrengo wa Kenya Kwanza ama naibu wa rais William Ruto? Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tunatupia macho, na picha unazoziona ni picha za moja kwa moja. Kwa mfano, kuna sehemu ambayo imeweza kutengwa pale ya kuweza kupanda mti, atakwenda kufanya shughuli ile. Na kando na hayo pia naweza kuona baadhi ya viongozi wamekwisha wasili, inaonyesha kwamba ndio mkoko swale unaalika maua, manake baadhi ya viongozi kutoka serikali ya kaunti Mombasa pamoja na wabunge kutoka pwani wamekwisha wasili katika sehemu hii. Upande wa pili usalama umedumishwa, bendi ndio ile pale inakwenda upande wa pili. Kwa hivyo wakati wote Rais Uhuru Kenyatta ni mwenye kufika katika sehemu hii ili kuweza kukagua hospitali hii, na endapo basi ataweza kusema nasi, tutaweza kuwajuza mengi kuhusiana na kile ambacho kinajiri katika hospitali hii ya Makadara, hospitali ambayo kulingana kituo hiki na wasimamizi wa hospitali hii wanasema kwamba si kaunti ya Mombasa peke yake itakwenda kunufaika na kituo hiki cha kuweza kuwatibu wagonjwa wa saratani, bali ni katika kaunti zingine 5 za pwani, kaunti ambazo wengi wa wagonjwa wa kutoka mambo ya saratani huja kupata matibabu katika kaunti ya Mombasa. Kwa hivyo kuna mengi tu katika sekta ya afya pamoja na siasa za mwaka 2022. Je, zitajitokeza? Hayo yote tutaweza kuwafahamisha watazamaji wetu katika taarifa zetu za baadaye.